Haya bwana, majira ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na kipindi ambacho unasikiliza ni habari na maelezo, ambako utakuwa na mimi ndugu yako Rajab Wakili Kabonga. Karibuni sana na tungane wote kwa pamoja, na ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata haya matangazo kila wakati. Katika yale ambayo tutazungumzia ni kwamba huko maeneo ya Beni hali imekuwa ni mbaya ndani ya kitongoji cha Munzambai, ambako magaidi wamefanya mauaji usiku wa kuamkia leo hii tarehe 11 za mwezi wa 6 2026. Bunge ya Taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeidhinisha rasmi mapendekezo kuelekea upigaji wa kura ya maoni. Katika wabunge waliohudhuria 350 na kadhaa, wawili tu ndio waloharibu kura yao. Kura moja imekuwa ni ya kupinga na kura nyingine imekuwa ambayo haikuegemea upande wowote ule. Mambo yamekuwa ni tofauti kwa upande wa wapinzani, lakini raia wa asilimia kubwa ya Wakongomani wako tayari kuweza kuleta mabadiliko ya katiba. Hayo na mengine utaendelea kusikia kupitia Baraka1 TV, kipindi habari na maelezo. Tunakwenda mbele huko tunarudi nyuma. Tuanze na hili swala mchakato ambao ulifanyika huko maeneo ya Beni. Mambo yamekuwa ni magumu sana, raia wanakimbia makazi yao, wauaji wamejitokeza na kusababisha mauaji kwa watu usiku wa kuamkia hii 11 mwezi wa 6 2026 ndani ya kitongoji cha Munzambai ndani ya vile mji wa Beni. Hali mbaya imeweza kujitokea ya watu wasiojulikana kutumia vifaa vya moto na maanisha silaha pamoja na mapanga, waliweza kuvamia katika hicho kitongoji na kusababisha mauaji ya raia wasiokuwa na hatia, huku pia wengine wakikimbia maeneo yao. Hali ilikuwa ni tata na yenye kuleta wasiwasi, kwa sababu maeneo ambako kulifanyika hayo mauaji na maeneo ambako kuna kambi ya jeshi sio parefu sana. Watu wanakuwa wako wanajiuliza kwa nini inatokea pembezoni mwa maeneo ambako kuna wanajeshi ndiko kunafanyika mauaji. Je, hawa jamaa na wao pia wanahusika na haya matukio? Ndio moja kati ya vitu ambavyo raia wako wanajiuliza na wako wanashangaa kuona tuko karibu ya kambi ya jeshi, lakini mbona mauaji yanafanyika tena katika haya maeneo? Na tunaelewa kwenye kuna kambi ya jeshi ndiko sehemu ambako raia wengi wanaona kwamba ndo pako security ya kutosha. Kwa hiyo ni vema waende wakae yale maeneo. Sasa kama yale maeneo ndo yanaanza kuvamiwa tena hivi, kwa hiyo upande wa jeshi kunakuwa hakuna usalama. Kuna vitu viwili vikubwa hapa. Kitu kimoja, either kuna baadhi ya makamanda ambao wanajua huu mchongo wote, hali yote ambayo iko napitikika kule wanajua, na wako wana collaborate na hao wenye wako wanasababisha haya mauaji. Jambo la pili ndio lile tangazo ambalo lilitolewa la vijana kuweza kusimama na kujiunga na makundi ya wazalendo, kwa sababu taarifa zinasema tayari Beni kumeingiliwa M23, ADF. Wale ni watu ambao wanafanya kazi kwa pamoja na ndio wanasababisha mauaji ya mara kwa mara kwa yote ambayo huko nasikiza kutoka huko maeneo ya Beni. Unajua ndugu zangu, watu wa Beni, na zili kuwakumbusha tena hili swala kwamba hamtaendelea kubaki nyuma hivyo. Mnatakiwa msimame mtetee maeneo ambako mnapatikana. Haya masuala ya starehe, huwezi kufanya starehe wakati uko chini ya occupation. Unaona? Starehe mingi, mambo mingi, mitoko mingi, lakini kama uko sous occupation ya mtu fulani hawezi kutoka, hawezi kujisantire sawa.
Sasa nyinyi mgeni mnafanya hivyo juu bado amjaona gisi ba okipa biko na maltraite watu wenye wako chini ya occupation yao. Ulize wenye wako Goma, ulize wenye wako Bukavu, ulize wa Kichanga, ulize wa Ruchuru, wa Masisi, wakuambie jinsi gani wako wanasentir moshi kutoka kwa M23. Ndio maana mnatakiwa kuweza kusimama kulinda maeneo yasije kuvamiwa na huyu adui. Malengo ya adui sio kujenga. M23 hawezi jenga kitu. Yeye yuko pale kwa ajili tu ya kubomoa. Kwa ajili tu ya kubomoa. Kokote ambako kunafanyika mambo ya ajabu ajabu, mauaji ya hivi na hivi, ujue kwamba wao kwao wanakuwa hawana cha kupoteza. Wanaona kabisa wako sawa sawa. Sasa ni jukumu letu sisi wananchi kusimama na kujiunga na tujilinde ili tupambane na uvamizi ambao huko unafanyika. Kwa hiyo endapo mtashindwa kusimama, mtaendelea hivyo hivyo. Kuna makundi mengi ya vijana, ya wananchi, ya wazalendo wamekusha kutoa taarifa zao na mko mnafuata. Kwa hiyo cha kufanya, acheni kulala, nendeni mshirikiane moja kwa moja, tulinde mali raia pamoja na nchi yetu kiujumla. Hiyo ni kwa upande wa mambo ambayo yako yanaendelea huko maeneo ya Beni, jimboni Kivu ya Kaskazini. Kuna Beni Ville pamoja na Beni territoire. Magaidi waliamkia na kufanya mauaji kwa watu wasiokuwa na hatia. Hivyo wananchi wakianza kuzunguruka tena kama kawaida na mili barabarani wakililia kwamba serikali iweze kuingilia kati. Haiwezekani watu wapoteze maisha na maeneo ambako kunasemekana kunafanyika hayo matukio. Pembeni yake kuna kambi ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukiingia jijini Kinshasa, Assemblée Nationale imepitisha mchakato wa utaratibu wa sheria ambayo inaruhusu sasa kufanyika kwa referendum, na hiyo referendum ambayo itapelekea mabadiliko ya katiba. Nini kitaendelea baada ya hapa? Baada ya kufikisha mu Assemblée Nationale na badepute wakaweza kuvote, parmi 500 députés nyiko mu Assemblée Nationale kulisiege karibia 351 hivi, na mwe 351 benye walivote ni wengi, mwenye alikataa ni mmoja na mwenye kuweza kwenda kushoto makulia pia ni mmoja. Sasa unajikuta pale sheria imepita, walio wengi ndio wanashinda. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza kabisa ambayo serikali imeanza kufanya kwa lengo la kusema tuunganishe, tufanye viunganishi ambavyo vitafanya nchi iweze kujitegemea na iweze kuongoka, iende vizuri. Baada ya hatua hii ya Assemblée Nationale, itatoka humo inapelekwa kusena. Sena na wao pia wanaisoma, wakizielewa pia wanazipitisha. Zikipita hizo sheria zinaenda moja kwa moja mpaka kwa rais wa nchi. Rais wa nchi akitupa tu saini yake pale chap directly mchakato unaingia sasa wa kuanza kushughulikia masuala ya kura ya maoni. Huu mchakato ni mchakato ambao unafuata protocol zote za kisheria na hakuna mwenye atakuja kulalamika hapa kusema kwamba huu mchakato umefanyika umevunja sheria. Licha wapinzani siku zote wanakuaga ni watu wa kupingana na kile ambacho kinaonekana kwamba hiki ni kwa faida ya serikali na kwa faida ya wananchi. Mpinzani hawezi penda mwenye kunaongoza afanye vizuri. Sababu mwenye kunaongoza akifanya vizuri, yeye atakosa argument ya kuja kudanganya population. Atakosa argument ya chantage. Atakosa argument ya manipulation. Sawa? Kwa sababu nini? Raia iko inaona kwamba wewe unatuambia masuala ya maji, mbona tunapata maji? Wewe unatuambia masuala ya umeme, mbona tunapata umeme? Barabara, mbona barabara ziko zinajengwa? Atakosa cha kuja kuzungumza. Wakati wapinzani wengine wa nchi zingine wale wanakuwa wanapingana kwa sera. Unapingana na serikali kwa sera, kwa hoja. Unaomba kura kwa hoja, raia wanasikiza kweli hao jamaa wana sera nzuri na wana hoja za kukomaa. Wanawapeni nafasi. Lakini upinzani wa Kongo wao ni kupingana na kile ambacho serikali iko inajaribu kufanya kwa ajili ya kuokoa taifa ambalo lilikuwa liko chini. Unaona utofauti wa upinzani wetu na upinzani wa wengine. Taifa liko chini
kuliko vyama vikae kwa pamoja vitengeneze sheria zenye zitainua taifa, lakini kwa sababu ya maslahi yao vile vyama vinakuwa sasa viko vinapigana na serikali yenye iko najaribu kuboresha ustawi wa maisha ya Wakongomani. Hilo ni jambo jingine. Sasa baada ya hapo nini ambacho kitafuata? Ikishatoka kusena kwa rais akishasaini, kinachofuata ni kuingia moja kwa moja kwanza kufanya kazi, na hivyo kamati ya awali tayari imekwisha kutengenezwa ambao itatembea na kukusanya maoni mbalimbali, kisha itengenezwe rasimu itakayofikishwa bungeni. Ikifika bungeni pia inasomwa bungeni. Ikisomwa bungeni, wabunge wakielewa, wanaikubali ile rasimu ya katiba, wanasema iko vizuri. Ikishakuwa vizuri, inaongezwa sasa yote tena inarudia vile vile. Kisha hapo sasa ndo wakikubali, rais anapitisha saini yake moja kwa moja, tunapata katiba mpya, na ndio yenyewe tutaanza kutembelea sasa hivi. Kwa hiyo waopoza hawatakiwi kuendelea kubloke hii processes. Eresma wananchi wanaelewa na wanaamua kusema kwamba tutaakompanye hii processes ya kura ya maoni juu itupelekee ku changement ya constitution. Nchi hii iko na mambo mingi yenye inaharibika, na kama mnavyojua katiba ndiyo kitabu kinachoongoza nchi, ndio sheria mama za nchi. Tofauti na hizo sheria za katiba, nchi haiwezi kusimama. Unaona? Sasa inabidi kila kitu kenye kitafanyika mwinchi kwa ajili ya manufaa ya nchi kifanyike ndani ya katiba. Kuna vitu vya kuondoa, tushauzungumza hivi mara mingi, na tunaanza tunagundua kipengele kimoja kimoja. Ukichukua pia kipengele cha kinaitwa les minoritaires. Unaona kuna ile inaitwa les minoritaires na representativite. Hii yote mavipengele iko mkatiba. Minoritaires ni wale ambao ni wachache, na representativite ni uwakilishi. Ikiwa na maana kwamba makabila yote, sio katiba inasema makabila zote ziko na haki ya kuwa represente mu gouvernement. Unaona? Kila kwa ya nchi kupatikane mtu mwenye iko pale, mwenye anarepresente nchi kwa ile maeneo. Kwa mfano tuseme makabila yote sasa tunafanya election, kama kabila moja hakuna mtu wao mwenye iko represente mle ndani, wanatakiwa wafanyiwe representativite yenye ita oblige ule mtu aweze kupita pale. Ona maelection zenye zilifanyika hapa Gisaro hakuwa ili mteritwari Uvira, lakini ule uwakilishi tu, kura za watu wengine zilikatwa zikapewa Gisaro sababu ya uwakilishi. Donc awangali meritokrasi, kustahili kwamba huyu anastahili kiukweli, haki, alichaguliwa, anastahili, mpaka ile tu ifanyike. Unaona? Kitu kingine le peuple minoritaire ni watu ya kuproteger. Et alors qui est ce peuple là? Nani ule mtu minoritaire? Ce peuple là minoritaire c'est qui? Yule mtu ambaye ni mchache ni nani? Eske ni Mnyarwanda? Eske ni Mnyamurenge? Wanyamurenge wanajitaka wao ndo ba minoritaire, kwamba wao ni wachache, hawako wengi, na ndio maana wako marginalize, wanatengwa, hawapewi value. Sasa unajiuliza, ukikamata Wanyindu na Wanyamulenge, wanani wengi? Mbona Wanyamulenge ni wengi kushinda Wanyindu? Lakini ushaona wapi Mnyindu anasimama kwanza kulalamika na kusema kama sio hivyo na mimi nitapigana juu nipate eneo langu? Wapi? Hakuna. Haijawahi kutokea. Ushasikia wapi? Hakuna. Lakini hawa wao wanasimama huku wakisema kwamba watapigana juu ya kupewa sehemu. Wengine wanaitana kutoka huku na huku, wenye hawajulikani ni wapi, wanaungana juu wapate sehemu. Ushaona mwinchi gani? Tuseme sasa Mkongo, kila mtu, kila kabila sasa iko na deputy. Tutakuwa na deputy wangapi? Kila kabila iko na deputy wake. Kila kabila deputy wake. Juu watasaidia nchi namna gani?
hata mtu mwenye astahili tu lazima aende pale. Hivi vyote kwa hiyo kuna mchakato mwingi ambao unatakiwa ufanyike kwa ajili ya kuweza kuleta mabadiliko, na ndio haya mabadiliko ambayo tuko tunasubiria. Katiba mpya itakuwa ni bora kuliko hii, itakuwa ni muhimu sana kuliko hii. Kwa hiyo bunge limeweza kupitisha huo mchakato na linasubiriwa liende kwa Senate, Senate wamalize na moja kwa moja imfikie mzee wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Chilombo, kisha mambo mengine yaweze kufuata. Nafikiri kwa hayo ndio ambayo tuko nayo kwa jioni hii, ila kuna ujumbe muhimu hapa ambao pia nitakuacha uweze kusikiliza, sababu kuna mambo mengi ya maana ukiyasikiliza yataweza pia kutujenga na kutufikisha sehemu nyingine. So tukutane majira ya saa 12 kwenye kipindi cha mitazamo yetu, ambako utakuwa unasikiliza mengi kutoka Baraka1 TV. Bonjour radio. Hivi ni vitu vyenye vinapitikana hapa Beni, vile napita hapa Beni musantere kabisa, njo balikuya kabisa ma 5h13 njo mabunduki zilianza lia, tuanza sikia masasi okay, baliingia kabisa kumbale batu banakuwako kumwanzo ya mjini ya vila Beni, njo baliingia kule kwa ile quartier ya nani Musampai, mukatikati ya quartier ya Beler na nani na aeroport, njo Musampai iko ile iko munani, ni quartier yenye iko munani ya nani Boyken, mukomine ya Boyken. Alors bale batu banekalaka karibu nani pembeni mwanzo ya mujini, vile mujini inaanzaka, njo bale batu balichomoka banacha bafutendea ile kipagani vini telemake. Basoda nabo balisimama bakabazuia kufanya ile maafa yabo. Basi kuona babiana hapa njo banabakia nani ba montare bako wafanya marshe, ba policier bana bakimbiza bako watafuta bafanye tu marshe yenyewe inafanyikaka huku kwetu Beni depuis ADF nalo ilikuyaka huku, banafaka marshe tume haikuwe na solution, sababu hakuna babiana benye bashaditoa kusimama juu kumaliza hivi. Tungelifaka hata magrupe ya bazalendo huku vile kule tuko nasikia ingine materitoire bashafanya maile bazalendo banatumika kazi sana, banazuia adui asingie, adui asiavance, asifanikiwe mu mabezwe zake. Me huku biote tu ni kubasoda tu, njo tunategemea tu basoda tu. Basoda na kuwako ku defense kwenye na kuwaka kwenye bana kuwaka bakiingia kote yenye banakuya banaenda atake kule, nomba soda atoke kule ku defense yake yende mu intervention, nataki afika mu intervention na maaction ziisha fanyika. Ndio bale batu bale rezema unapata ile ni nani foto na ile ma video. Tunaisha vraiment bagarso bamekufa huku, batu bamebebewa, anjua batu ko mpori huku kotea Mzambai kumwisho, muone masasi vile iko napigiwa. Je suis vraiment mutere, tuko na basoda huku, mais banaogopa kuingia chini. Tunabambia batu permettre tushuke yako, mais banakatala. Vraiment c'est désolé, c'est une désolation.
Chers collègues, voici les résultats du vote. Sur 351 députés qui ont pris part au vote, 348 députés ont voté oui, 2 ont voté non et 1 a voté abstention. En conséquence, l'Assemblée nationale adopte la proposition de loi fixant les conditions d'organisation des référendums en République démocratique du Congo. L'adoption ce jour de la proposition de loi fixant les conditions d'organisation du référendum en République démocratique du Congo constitue un moment historique dans l'évolution de notre démocratie. En dotant notre pays d'un cadre juridique clair pour la tenue du référendum, l'Assemblée nationale renforce les mécanismes de participation citoyenne et consacre davantage la souveraineté du peuple. Désormais, sur les grandes questions d'intérêt national, la parole pourra être donnée directement au peuple congolais, conformément aux principes démocratiques consacrés par notre Constitution. La séance est suspendue.